Nataka wajulishe wale tumekaa hapa ni wabunge ambao ni wateule wa chama cha Wiper na mbunge rafiki yetu Babu Owino. Tuko chini ya mti katika mji wa Jia tukielekea Ukambani wa ya Garissa kupiga zile siasa za kijamii. Na tunataka siasa ya kamba yoyote kuanzia Mandera kupitia pale Kwale ndani ya Mombasa pande ya Kisumu, wakamba wote kura tunayaka kwa debe moja la Azimio ya Raila Amolo Odinga, na wakamba wale tuko Nairobi tuhakikishe ya kwamba viti zote tumepea chama ya baba ya Azimio na wabunge maskari ambao ni kama Babu Owino. Wakamba wale mko Embakasi mwangalie Babu Owino, wale mko Embakasi South mwangalie mheshimiwa Mawadhe, na sisi tutawashika mkono mpaka tarehe 9 mwezi wa 8 tuhakikishe serikali ambaye inajali wananchi wote wa Kenya imesimama imara chini ya mheshimiwa Raila Amolo Odinga akisaidiwa na Martha Karua na super negotiator Stephen Kalonzo Musyoka. Na Embakasi East wakamba wote tunapea Babu Owino. Asante. Haya, ndege zipo.